Na hapa tumekuwa na mkutano, tukaangalia hizo makaratasi. Yule ambaye peke yake ameweza kutoa ni Mr. Sala. Wale wengine wamesema siko kwa mtandao. Na kwa wakati huu ameonyesha, tumeona title deed. Tumeona mpaka makaratasi ambayo imekuwa verified from the DCI, I mean from the lands. Ameonyesha everything that actually we needed to see for genuine ownership of a land. So kwa wakati huu sisi tutapeana usaidizi kwa yule ambaye ameonyesha makaratasi. Hii hapa kuanzia 93 mpaka sasa hii. Kuanzia 93 mpaka sasa hii. Watu tunakuja kuambia sisi shamba ni yetu. Hakuna kitu inaonyesha shamba ni yake. Hakuna makaratasi. Hakuna kitu yote nayo naonyesha shamba ni yake. Atakuja tu kusumbua sisi. Sisi nimeenda kwa polisi. Polisi hapa nasaidia sisi. Ni sisi naka kama wenyewe. Na sisi nataka kuambia sisi natoka wapi. Na sisi kuanzia 93 mpaka saa hii.